Karibu sana mtazamaji wetu siku ya leo katika Overcomers Channel. Hii ni channel ambayo imeanzishwa na Rose, na wakati alianzisha hii channel amepatia watu platform ya kumotivate wengine. Pengine watu wamepitia shida katika maisha, they have been able to overcome various challenges. Kuna watu pengine walikuwa na matatizo, pengine mtu alizaliwa akiwa disabled na ameweza kuendelea katika maisha. Wengine walikuwa orphans na wameweza kusimama katika maisha. Sasa tunaalika watazamaji ama tunaalika watu ili watuelezee maisha yao. Maybe kuna watu ambao walikuwa wanatumia drugs wakakuwa rehabilitated ama wakachange na wako na ushuhuda. Wengine ni widows wamepitia matatizo katika maisha. Na siku ya leo tuko na mgeni ambaye tumetembelea kwake, ambaye atatuelezea maisha yake, vile ameweza kung'ang'ana, na he's one of our overcomers. Na tuko na bahati sana, ni mtu ambaye hapatikani rahisi, lakini siku ya leo tumempata. Karibu sana katika studio zetu, utuelezee maisha yako na majina yako. Asante sana. Yeah. Mimi naitwa Peter Diboy Wanjiro. Mzaliwa wa Mathare, kuishi Mathare, na maisha ilikokuwa ni ya Mathare. Na Peter Diboy ni mzee ambaye ana watoto, analea na ameokoka. Yesu ni Bwana. Amen. Yes. Mimi kuzaliwa kwangu nimezaliwa kwa street, nimekuwa kwa street for 13 years. Na kenye nilifanyanga nikaenda kwa street ni mzazi. My mama alikuwa ni mama moja muhasi sana sana. Nikiwa age ya 6 years, mama yangu alikuwa ananichapa zaidi. Kuna dadangu mmoja ambaye alipumzika, ambaye sasa ndo tukua na yeye mwenye sasa tuko toa. Yeye ndio sasa alikuwa ngani guide kuziende kwa first born wetu. So my mama angepika changa zake, zikoze kubaliwa ama apige tei zake, akuja akiwa mlevi, vita ni kwetu. Kaangalia life yenye mother anatuweka hii si life. Na sile maisha mtoto anataka. Mimi nikaanza kuondoka pole pole kwa madhi. Ninaenda yeye kitoka akienda kupika pombe zake, mimi natoka na mimi naenda kufanya kitu naitanga mfufu huo. Mfufu huo ni ile unapatanga kwa barabara, utapata mtu na magnet, mwingine anakota misumari, mwingine chupa, mwingine plastic, mfupa, mse anaenda kuuza. Nikirudi nyumbani mother anakuja tu na stress zake, ni vita tu. Unajua tu kawaida ya single mother venye hukua. So mimi nikaangalia mother amekuwa too much. Siku moja alikuja akanipiga vita. Kaninyonga. Kacha kama amenihang kwa nyumba mahali juu. Kacha nikuvange pole pole. Neighbors tu ndio walikamu wakanisaidia. Kwa zimali mother aliniacha nyumba yetu ilikuwa ina different na ukiwa nje. Mtu akipita anaweza kuona kitanda mahali iko, anaona kiti mahali iko. So mtu alionanga mahali mimi hangio na madhe. Akakuja akanitoa, akanichukua nikakaa kwake 3 days. Siku ya 4 kutoka hapo nikaandaa sasa na timu yangu. Karudi sasa nikaingia kwa street tu vizuri miaka 13. Na kwa street ya kunanga maisha mazuri na kunanga maisha mbaya. Kwa zote ni opportunity mtu anga anapata. Ukishaingia kwa street utaingia tu uanze kuvuta sasa mamsi, uanze glue ndom. Sijui kama nimetumia kishenk sana cause nile Kiswahili si tumezoea. So unapata msi ni jet fuel. Yenye ukiingia kwa street unapata watoto wanaweka kwa kitambaa kwa mdomo. Ni jet fuel, hiyo ndio tunaitanga msi. Ndom, nimetaja kitu itango ndom, hiyo ni bangi. Ile sasa tu unapata ngapi mtu anachoma kwa tu sawa. Mimi nimezitumia madawa mpaka ilifika mahali mwili yangu sasa nikakuwa na ile kigugumizi, kutetemeka. Hata chai singi ya kunywanga kikombe, kiekeo chai kikombe mzima na kunywa kakuota. Nikuja nikatengeneza kikundi kaitango T9. Hii kikundi ambayo ilikuwa ni ya T9 tuko watu 300. Kama unazasikia historia za Huruma Mathare, wakati mtu kwa tole yangu nguo ikiwa anacho ikiwa uchi. Hiyo ndio kikosi tukua nayo. Ukiona umevaa vizuri, tunakuja tunakwambia tupatie hiyo nguo ama tukupake kinyezi ama ukule. So wewe tu unataka kupaka kinyezi ama kukula kinyezi ya mtu, inabidi tu umetii unapeana. Ukiwa unatushika unatupeleka kwa post. Kwa post sisi tukua ni member.
wale polisi wako pale tunakula pamoja. Kozi kuna ile fungu la 10 nilikuwa napelekanga kwa polisi. Life ikaendelea ikakuwa mzuri kwingine, kwingine inakuwa mbaya. Certain time ikuja mapolisi wakachinjiwa, wakaletwa wengine. Ka happen tukashikwa. Sisi tukijua tunapelekwa tu kawaida venye tumezoea. Kuja ukapata ni watu wa new. Yeye hata atambui. Kashikwa ni kuwekwa ndani the following day kotini. Tukapeleka nguo inda. Kachapa kifungo ya inda. Hatukumaliza. Tulitoroka tukarudi mtaa. Na gari za magari za mabusu. Tukiwa tumepelekwa kazi tuende tukalime. Sisi tukaondokea, tukakuja tena tukarudi kwa street. Yaani life ya street ukishatumia drugs hakuna kitu unanga kubwa. Kwa the same post tulipelekwa ndipo nilipatanga bunduki yangu ya kwanza ambayo nilibanga the same post. So hiyo ndio ilikuja sasa Huruma Ground before hata ikuwe kiwanja soko ya mawe ilikuwa ni garbage. So tulikuwa tumetengenezanga nyumba chini ya garbage hapo ndio ilikuwa ni malezi yetu. Hakuna kitu ungekosa pale. Utake panga, utake bunduki, utake madawa zote utazipata pale. So kwa ile kikosi yetu watu waleza juza tuko na bunduki tunajua sasa hii ni kofia tua. Na tuko tunajua anga kutuanga malok. So tuko tunakaanga chini tunaenda kwa movie. Unaangalia venye DJ anatangaza. Na venye MC anatoa magazine. So through kuangalia hiyo movie ndio nipatianga ile open up ya bunduki. Na mimi nikajua si niko na chuma yangu. Na mimi nikaanza sasa kuenda ninatoa ile rock. Toa magazine narudisha cock. Nikajuanga nikikok ndio risasi itaingia. Naweza piga risasi juu bila kutoa bullet. So through hiyo nikakuwa na hako ya experience. Naweza enda mahali nishtue watu. Tukaanzanga sasa ni kuingia Madhare, Kia Michael. Tulikuwa tumekianga watu mpaka curfew ya kufunga kazi. 6:45 umefunga kazi. Tusikupate ukiuza hata soko. Tukikupata ni kukunyang'anya. Tukiojua zile route tunaenda ni noma, tunafunga mbao kwa mkono. Tunakuja tunakudandia kwa mgongo, tunakunyonga tu vizuri. Hata kama ukomeka pesa chini ya ina soul utasema ziko. Kwa tusha iko unapigwa lock. Design hata utangangana na watu. Through hiyo harakati vijana wengine wakaanza kupigwa risasi, wengine wakapigwa na mob justice, wengine wakaanza tu unapata tu msia na kufa hivyo. Tukaona the more tuna grow tukiwa 11, 12 years, watu wanaendelea wakiwa noma. So tukaamua kuanda kuiba za tao sasa. Kaendanga kwa barabara, tunaona wazungu venye wanapita pita na tugari hapo. One day tulivutiwa na necklace ikuwa ni ya gold na silver. Tukaonanga mzungu, yule tulifuata mzungu mguu kutoka fire station mpaka Java ya kwanza nilikuwa na hapo bomb blast. Tembea tu tukifuata tukajua hapo ndio amekam, tukaenda kuotea. Tukua mimi Kaninja, Kantona, Kaliz. Yaani ka group kwa watu 14. Kwa watu 14 wawili walishutiwa. Mmoja alipiga ngo risasi akiwa distance, ikatoka kwa kichwa, ikakamwa ikaniwai kwa hiyo tunaona hapa. Na life ikakuja ikaanza kuendelea. Na amepigwa na kona chuma yetu. So mimi mali niliketi chini hivi nikaanza kuambia mama wa sweet hapo useme tuko pamoja na wewe. Na useme mimi si mwizi. Mama anduka muingiza baridi. So wakati mapolisi wanakuja wanasema huu ni mmoja wao, mama akasema hapana. Huu kijana nimekuwa na yeye hapa na nafagilianga hapa. Mimi yangu nikaponea hapo. Kaninja akiwa melala pale nikaangalia hiyo ni bunduki yetu ye, na ndio jembe yetu ye, hii siachi. Nikakaa chini vizuri, nika structure. Before ule karao aseme ni kutoka pale na ule, naweza pita mbio kama nimechukua na nidandie rori. So mimi nitaimingiza marori za mizigo, zile za takataka. Zikuwa zinaenda hivyo ndio ziende na waste. Kakimbia marathon kama nimechukua bunduki yetu, nikaenda nikadandia rori. Polisi akapiga risasi ikakuja kwa mguu. Na siku achilia chuma angu. Kaenda mpaka pale hiyo Nairobi University hapo kuna hiyo roe. Kaingia hapo. Kaingia kwa maji kwamba risasi ipoe kwa zei kutoka through.
nilikaa kwa hiyo roe like siku mbili. Kakaa mguu yangu ikaanza kufura. Juu saa singi atoka hapo tiniende hosi niseme nimeshutiwa. Of course ndakuwa nimejiuza. Katoka hapo nikatembea na hiyo roe mpaka Grogo. Kaenda sasa nikabangaiza kwa jeshi nikaambia unachikivenya niko fulani na fulani mlisikia kuliwa yeye. Ndio hicho maitu ni receive. So tukaanza kuchukua makapshoes tunaweka kwa mguu. Ndio risasi ikuje juu, risasi ikakataa kutoka. Tukachukua betri, dawa ya sumu ni sumu. Tukachukua betri ya tochi hiyo kitu inakuwa katikati. Tukatumbukiza kwa kidonda. Mguu ikaboil, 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 risasi ikakuja juu. Na sikuendanga hospitali. Nilikaanga hiyo base for 6 months. Sitoki na siendi mahali. So jeshi inaenda ina hustle na niletea food pale. Kaendelea tu na maisha yangu hivyo mpaka wakati nilipona, then tena tukarudi tena the same kazi tulikuwa. Kakuja mara pale tangu kwa Michael kuja kuiba kwa mawaria wale wa hawa mabucha. Kana tukaiba duka moja. Tulitandikwa na mob justice ile serious. Tukaingizwa ndani ya choo. Unajua choo za Kiamaiti mingi zinanga shimo. Nimetengenezwa chini ni mtaro and then choo inatengenezwa juu. So sisi tukaingizwa chini hiyo mtaro and then wakasema watu connect stima ndio watupige shock tukufia hapo ndani. Kaangalia hii si kinyezi watu wakikone wanapitianga hii tufuatane nayo. So wakijua sisi tuko kwa shimo tushagonga dimanga mali ilikuwa tukaenda na hiyo maji. Kana tukatokea kwa choo ya wengine sasa kwa ploti ndani. Katoka tukarudi base. Sasa hiyo mtu hata aone mbele kupigwa. Kachukulia wanidunga ngo kisu hapa na hii ikararuliwa kwa mkono. At least ati ndio waseme hawa sio waezi enda mali ukibleed kutoka hapo unakufa. Kini tulingangana mpaka tukasucceed tukatoka hizo base. Tukarudi sasa the main house yenye tulikuwa tumetengenezanga chini ya garbage. Life kakuje kakuwa ni noma sasa pale madawa tuna mingi ni mtu anajidunga. Mimi nilidunga dawa kwa mikono hata hizo vidole ukiangalia zilitoka ni juu ya drugs. Hiyo ni drugs. Unapata unadunga madawa zinakuja yani umedunga kwa mishipa I securate. Sasa unatafuta any place unajua dawa inaweza securate. Kaona mikono pia imezoea nikaanza kudunga miguu chini. Miguu zangu chini ni madot za black mingi. But life ilikuja ikakuwa hard, kaona wasee bado wanakufa. Tukiwa kwa street tunapata kuna pastor alikuwa kujanga sana anakuja kutuhubiria. Haikuja na mke wake sisi tunaona pesa. Kwa sababu unajua mama amezoeanga kuweka alikuwa anaikanga pesa huko. So mimi akikuja anambia, "Hey mother, mimi nataka tu ni hug ni feel ile love ya mamangu." Haikuja kunipiga hug, mimi namhug na mkono mmoja, mmoja nimeweka hapa kwa matiti na toa ile kitu nimeona. Na life inaendelea. But pasi ya kugive up na sisi. Anatuchukua po anatupeleka church. Atutumeenda kupikiwa uji na samosa. Tunaingia church, tunapata huko ndio pesa imelala. Tunangoa vio za kanisa, tukangoa pampu za maji, za choo, hizo tunaenda tunauza. Washirika wakaleta shida. But pasi ya kugive up na sisi. Mpaka ilifika pesa sawa washirika wakasema tutaki machokora kwa hii kanisa. Tukaenda tena kurudi kwa street. Tumetoka sai kwa street, tumetoka kwa church, tukaanza kuibia watu kwa barabara hapo. Tukaenda tena tukashikwa. Leo sisi tukapelekwa sasa Kariobangi post. Tukapata askari moja tulikuwa naye huko Huruma. Haya nyinyi bado mko katupate tu kazi ya kufagia huko tukatoka. Tukaenda nyumbani. Nyumbani kwetu ni kwa busy. Kahama hiyo base tukaenda Dandora dump site tukaenda West hapo street house kuna ka ghetto kau angapo kaikuwa ni garbage tulikuwa tunaendanga hapo kuchokora chakula jua mapampeo wakishatupa machakula huko hivi wanaziweka pale tunaenda tunachokora chokora huko hivi life ya street inakuwa ni noma sana cause unapata wewe unafanya kitu fresh ya mind yako na uifanye cause uko nayo unaifanya cause uko idle na una msiana anaweza kuonesha mbele. Maybe sasa situation kama hii unapata mimi ilifanya nikachangia kwa street. Unapata wazazi ile design wanalea watu hii. Mtu anatapa mtoto akimuonesha yani hauna value kwangu. Maybe mother amepata na hazi mwingine, hazi hataki kulea mtu hivi venye mama anamlea.
mtoto akifeel hakuna mtu ana feeling na yeye anaenda kwa street. Hata unapata hata sasa ukitembea kwa street watoto ni wengi. Watu huyu wamekuwa anatumia madrugs. Hata hakuna anga street ana give birth kwa street mwenzake. Wote wanazaa kulingana venye mzazi alimweka. Poverty ikafanya pia mimi mwenyewe cause pia ni chanzo ilikuwa kubwa sana. Ili nifanya pia life yangu ikakuwa ikazoroteka. Mimi sikuwa na baba ningeuliza ati swali. Mimi mpaka leo mamangu nikimuuliza babako alikanyanga na gari ya majani. Anambianga getege. But life ni ile ile. So unapata the pastor bado I come back to us. Kana bado kutupitia na akam tunamuibia na kuja tunamuibia. Mpaka maeneo kama nikaangalia yeye huko mzae akaona form nzuri. Na form yake ni anataka tutoke kwa ile life. Yake kam kitu ya kwanza ni kumperemba. Kusoma si kusoma. Anatuchukua tunaenda chini ya miti. Tunaenda tunafunzwa kuandika jina yako, maybe kukala. Hapo ndio nilijulia kuandikia jina langu. Na live kama uvuone. Toka hapo akatuchukua akatupeleka rehabilitation na huko Kitengela hata before ijengwe ati kuna nyumba za watu. Ilikuwa ni sisi na wanyama. Tukajengewa ka nyumba kama mabati, ka 14 by 14 kakae kwa fence ya stima. Mnyama asiingie na sisi tusitoke. So sisi tuko katikati. Kutoka hapo hivi tunaenda sasa tunaangalia wanyama wanakuja tu hapo. Tukaekewa mzee mmoja hata isaulika kwa life baba Mugo. Ambaye ni mzee alitupatia discipline kutosha. Mtu ako na vitu kumi zake, aongea tuko na ma withdrawer juu ya ma drugs. Yeye alitia bidii kubwa sana ya kiboko na ku make sure tunakula tunakunywa because bila hiyo hata sasa tungekuwa tushakufa. Kati ya bidii na sisi akatutoa hapo tena akatupeleka Murang'a. Tukakaa huko then tukatoka huko tukaenda Kinangop. Nikaenda sasa nikaenda huko nikajoin sasa nyumba kubwa ya Wakikuyu. Kajua lugha ya mama vizuri. Kaingia tu hizo njia za Wakikuyu za marasta. Nika succeed nikatoka huko nikaona si benefit to me. Nikarudi back to Nairobi. Kaenda nikachukua silaha zangu sasa tribaki yanga watu less like less than 20 out of 300. Karudi sasa kwa street tena. Same kazi tulikuwa nayo. Kazi kaendelea. So tukakuwa sasa hatutaki pesa kidogo kidogo. Ni kwa hijack magari zikaenda zinakuliwa spare. Kuna hijack gari, kuna ule anatoa mlango, kuna ule anatoa betri, kila mtu na kazi yake. Yaani ile place tulikuwa nayo ni gari ikiingia hivi kwa ploti hivi. Watu wako ready, huo ni wa shoka wa kutoa mlango, huo ni wa vio, huo ni wa kutoa majina. Mwingine yako huko ni wa kufungua engine. Yaani kagari within 2 minutes kasha kuliwa kameisha. Mijo ndio nimepeleka gari na kula 5K ama 10K. Yaani pesa hata ikutusaidia hatu nao. Life ikakuja ikakuwa ni hata tena nikaanda kurudia zile mihadarati tena. Nikafanya influence ya vijana. Ndio tukakujana number 27 za whole subs ile timu ilibakia. 27 boys hiyo roundabout ya Kariobangi. 17 ni wale vijana 17 walibakia. 1960 before hata sasa ikuwe na matatu pale Kayole kwa Roe. Hapo ndio sasa kikundi yote ilikuja. Na sasa hiyo kajina kayokuja kakagrow kameleta sasa hata hizo stories za kinagaza. Sasa tumekuja kuna kangine anda hiyo jina kamekuja kaitwa mawe 12. Kozi unapata sasa kijana akiuliwa na pigo risasi 12. Mwingine akishikwa mimi utasikia katakato na wamasai 12. So nowadays ni 12 12 12. So unapata ile generation tulianza ilikuja ikazaa vitu ambazo hata sisi wenyewe tujui venye tunazicontrol. But through ku failure life na successful ya life ndio mimi hapa. Life ilikuja ika transform courtesy through the church. Basi ya kati ya bidii na sisi kwa watu wote tulireform watu 12 wanafunzi wa Yesu. Wengine wako nje, wako Marekani, wengine wanasimama MCA. Hata last time venye alinyang'anya ukura zake, alikuwa ashakalia kiti. Tuna wengine ni manager wa petrol station. Yaani watu walikanga vizuri. Na watu wakaacha uwizi zile silaha tulikuwa nazo. Tukaambia basi hizi vitu rudishie serikali.
from now ever hataki kuiba. Si pasia itia bidii na sisi akituambianga sasa nataka muokoke. Si muachana na wizi, sasa ni muokoke. Kuokoka it should take like 4 years. Naokoka kesho, naokoka kesho, kesho, kesho. Lakini kesho yetu ilifika one day. Nikakuja, like transform life. Kutoka hapo, nikaanza my own initiative. Sasa na mimi za ku give back kwa society where I was. Because ukitendewa vyema na mtu, hata yetendea mwingine. So, tukiwa huko kwa church pasee kwa watu wa kitu moja. I wish one day, ile mbegu nimepanda kwenyu, nione kesho imemea kwa mwingine. Ama, nione moja wenyu, ame multiply ile seed. So, unajua kila mtu akona mambo yake. Mimi nasema, mimi sasa hivi nikapata junisha, reform, nikipata ID, at least naweza tafuta makazi, niende driving. Basi akakuja one day akatuambia, wewe una miaka ngapi, una miaka ngapi? Akasema mimi ndio nimefikisha 18. So una need ID. Kanijazia kitambulisho, akatuambia, "Je, umepata ID now, what next?" Kaambia basi sunipeleke course gani ya mechanic. Kwa ile mechanic nilienda shule nilipata pesa ile imemwaga huko. Aluminium. Ile maisha nilikuwa nao back huko tena kale kamentality kakarudi. Niliuza injini za mwalimu maka kafika mara akaniambia wewe sikutaki kwa shule yangu. Lakini mimi hata nikiuza injini za wenyewe mimi nasema mimi sikuguza na najitoa mimi ni wa kanisa. Na mimi sijaguza kitu ya mtu pastor. So ile mwalimu anaona ha vijana nilikuwa nao wa kwanza kitu yangu haijaibiwa. Injini haijauzwa. But cause nimeenda pale nimekaa na hao vijana nikapata ile influence ya pesa ya haraka. Akajua mimi ndio nilileta shida. Mwalimu akasema hii siwezi kusomesha. Weenda, rudi kwa kanisa yenu huko. So mimi nikaenda nikalilia pasi nikamwambia wao mwalimu anasema mimi ni mwizi na unajua mimi hata unanitrustia ngapi pesa yako siguzi. Mwalimu akawaka. Pasi akaenda akamwambia kijana wangu ajaiba. Pasi alinitetea kanitetea mwalimu akasema hapana. Huyo ndio shida. Nimekuwa na vijana sinks wa kuja lakini hakuna kitu hata spana jaibiwa. Mbona wao wamekuja zikaibiwa? Mbona wamekuja injini kadhaa zimeenda? Ah, nikaambia pastor achana na yeye. So pastor tukakuwa tunashindanga naye. So alikuwa ananipima tu na kama mimi ndio alikuwa anachukua vitu za wenyewe. Pastor siku moja akaniuliza, "Sasa je, ulishindwa na mechanic, nikufanyie nini nyingine? Unaendelea kuwa mzee sasa ushafikisha miaka 20." Nikaambia basi nilipie driving at least naweza jisimamia nayo. Basi hakuchoka kanipeleka driving. Kaenda driving nikafanya vizuri nikamaliza. I remember pasi alikuwa na gari ya Pujut ambayo sasa hiyo ndio nilikuwa nafanyanga kazi nayo. Kati ya bidii na hiyo nikakuja nikaondokea pasi nikaona hata kwa pasi nishakuwa successful nikaanza kazi ya matatu. Hapo sasa ndio tulicreate hiyo 27 tukacreate 18 tukacreate number 17 na 1960. Kakuja hivyo nimefanya kazi ya matatu nikaona hii pia high pay back to me. Ndiyo nikaanza sasa initiative za kuambianga mafrendi nipe nguo, nipe chakula, nipe viatu, naenda kupatia wengine kwa street. Kaendelea hivyo pole pole tu. 2010 nilikuja sasa ndio kazi kakuja ikakuwa mingi. Wakati sasa nilipatananga na Kibaki Kasarani nikamwambia waje sasa machokora tumekuwa wengi na tunataka kuja kukutembelea. Kibaki alituangalia tu akatingisha kichwa. Kashindo sasa hawa wanakuja kwangu kufanya nini. But Kibaki alitusaidia sana wakati kukuja kwanza hizo initiative za Street Family 2013. Wengine wakaingia NYS, wengine wakaenda kule walienda. So unapata through kala ka initiative kalisaidia watu wengi ambao tulikuwa close. Up to now the initiative imekuja imekuwa kubwa. Tukakuja nikaregister organization itango Zero Street Channel Foundation. Ambao nao, hiyo ni vision yangu na dream yangu kumake sure hatutakuwa na Street Family ever. Initiatives zenye tuko nazo ni unapata tuna rescue, rehabilitate, reintegration and empowerment. Empowerment tuna empowerment mara mbili. Tuna empowerment ya kuwekea mtu kazi na tuna empowerment ya education. Tunaweza empower mtu na course, primary, secondary. Cause ni vitu tulikamu tukarealize zile chance ya tu kupata tujaribu kumultiply kwa wengine. Ndio at least tuone tunasaidia watu.
through hizo initiative tuna tunaitanga nyumbani is the best, ambayo mtu akireform tunamtake back kwa relative. Na kunapata tuna wale wamereform, mtu anataka kurudi nyumbani kwa wazazi, maybe alifanya tu kashida kadogo kakamfanya akakuja kwa street, tunamtake back. Tunaye tunaongea na wazazi, tuna solve kale ka issue, kama ni kitu kwa tunaongea sort, tunaongea na wazazi, story tunamalizia hapo, mtoto anarudi nyumbani. If ni mtu atakuwa kuenda shule, tunamrudisha karibu na relative, tunaambia tunamtafutia sasa mtu wa kumsomesha. Na huyo mtoto anataka kusoma, anafaa maybe ameingia class 8 ama 7, na tunatafutia resources. Through hiyo initiative sasa tuko na 162 wale wamereform, wale tumereintegrate, wale wako na kazi zao ambazo tumeona ni successful job ya kurudisha mkono back kwa society. Apart hiyo tunafanyanga initiative za kupatia vitambulisho. So far Nairobi ndio imebeba the biggest number ya data yenye tumefanya ID. Tuko na 38,462 wale tumepatia IDs. Na through your initiative tumeona watu wengi at least wametoka kwa street. Tunajaribu ku reduce the number ya hawa kubwa, ndio kama government ita manage itujengee rehabilitation, ama wale wasiojua kuna wale watu wanaonanga maybe tuna land ya kutumii, mnaweza build ya international rehabilitation, these kids wapate education. Because what people lack kwa street ni opportunities. Na ukipatia mtu opportunity ana change. Trust me. Trust me. Mimi ni example ya trust, ya change. Na through me, naweza kupatia watu ambao wame change. If you go to our social media, wangale zile vitu tunafanya na wangale the transformation, I'm telling you the truth. People ni chances wanakosa. Watoto wanahitaji kusoma. But because wale watu tuko nao wana that heart ya kugive back kwa ule mtoto. Ule mtoto anazidi tu kuzaliwa pale kwa street. Atazaliwa kwa street na atasomea kwa street, ataishi kwa street. Mpaka sasa tumeanza initiative tunaita shule mtaani, ambao tunatafuta hizo makaratasi za kukala venye sisi tulifunzwa. Tunawafunza kukala kwa street, kuandika jina yako kwa street, but that is not the way tunataka. Tunataka something to do kwa society ambao tutatouch heart za watu na tuone tume improve kwa life za watu, because that is the only thing that we are looking for, changing lives za wengine. The life I went through, siwezi taka kuona mwingine akiendea through. The life I went through, siwezi kuona mtoto wako ama wa mwingine akisuffer, because it's a hard life. Na ni life moja haina story mzuri. Kwa sasa ukiangalia young people wanaendelea tu kupigwa marisasi. Kwa this kid amemaliza shule, amekuja amejoin na timu ambayo imezoea story za hard life. The final thing, yeye ndiye anaanza kuangushwa na hata ule wa kwanza. So it's best to give everybody a chance in life. Na tunaona mazao. It's a very moving story. Na hata mimi nimesikia, nimeguzwa sana. Kuona vile Mungu alibadilisha maisha yako. Na hii inatuambia kwamba hata sisi ambao wameokoka, pastors, hatustahili ku give up na watoto hao ambao wako kwa street. Kila wanahitaji ni upendo, na unashinda kuwaelezea mambo ya Mungu, na usikuwe mtu wa ku give up haraka. What I tell people, haswa Christianity, because for sure sio ndaitumia na njia gani. Okay, Christianity tumefail. Na tumefail na njia. Mimi mtu wa kanisa siwezi shughulikia yule mtoto wako pale. Nimekuwa na example na Muslim. Ukiangalia namba kubwa tuko nayo kwa street, Waislamu ni mmoja wawili. The other kids ni tribe, sasa ni Christian. Huyo mtoto akiingia kwa makanisa, hakuna mtu anashughulika na yeye. I have tried to bring a church mtaani. Kwa street ambapo unapata niko na watu 1,000 kwa street kwa base moja, these people wana need word. But ukiambia pastor kuje ni mhudhuria watu, mimi usiwapatie chakula, ndio atafuta njia mobilization ya chakula na wengine. Kujo mpe neno. Wengi wanakuja wananiambia kuna sadaka. So people, you are failing kwa kingdom ya Mungu. But another thing, somebody kwa life, usi give up kufanya kitu mzuri. Na ukianzia initiative ya kusaidia mtu, msaidie up the end.
wacha yeye give up, lakini usi give up. Cause Kenya ni wambianga msi, the seed utapanda sahi, usi expect kuona mazao yake sahi, it take time. Na ikitake time, ile hiyo seed itakuwa inatoa branch, ndio utaona the benefit. Even kwa life za watu, invest on people lives. Like, tumi ni wambianga mtu reality, hata naweza kupatia account zangu. Ziko zero. But Kenya ni wambianga mtu, it's best to invest on people lives more than to invest on your accounts. Because when you invest on people lives, kuna mtoto wataka education. Maybe uko capable kumsomesha. Peleka huyo mtoto shule. Akukost na a lot. Saidia huyo mtu, usi give up na life ya mtu. Because kama pasi yange give up na sisi, atungi ya kuwa hapo tuko. So it's best, do not give up on doing good things on people. Feed a hungry person, mpatie kiatu. Kuna mtu hata hitaji pesa, hitaji hata chakula, anahitaji kuongeleshwa. Counseling too. Kuna mwingine yako pale, maybe amekosa hata kiatu. Huko na pia like 100 kwa shulak. Na yo maybe unavanga viatu mbili kwa mwezi. Hizi zingine si zako. Donate ya mtu. Panda mbegu ndio kesho atawa generation yako itavuna. Because tukishingi tumehold, na hiyo ndio kitu mpaka church news na nikiambia watu. Church tunajiholdia sana kuwa ni yetu. Lakini hatuendi kumultiply kwa wengine. Wakati kuna kiangazi sana utasikia mapasta anaambia wengine, "Oh, sasa tuleteni chakula," na hiyo ni msimu wa Christmas. Ama wakati government inafanya fundraising ya chakula ya kupeleka Turkana kule kwingine. Ndio utasikia church ikisema, "Tuendeni tutafute mtu alete kitu tupeleke." But outside there atufiki. Hao watu watajua neno aje. Hao sio watafikiwa na hiyo neno aje. Tusiwajudge. Na Kenya ni wambianga watu na this is the fact. Akunanga chokora. Chokora ni mavazi yenye tunavaa. Reason, huo mtu ni same na wewe. Huo mtu akikatwa atatoka damu ya red. But different yako na yeye, wewe unaamuka kutoka kwako kwa nyumba, unapiga shower vizuri na vaa mavazi mazuri. Ukitembea kwa barabara huwezi taka kuguzana na yeye. But huo mtu akipatiwa hiyo maji ya oge na apate nguo safi, utamuhagi venye unataka. Mutashia kwa meza moja. But akiwa na ile dati, hautashare na yeye. Hautashare na yeye. So unapata kwa meza moja huwezi share na yeye akiwa mdati. But ukipatiwa mtu chance, umpatie nguo, umpatie kiatu, utamuita kwa meza na mtakaa pamoja. So hiyo ndio kitu naambianga msi, hiyo ndio life ya chokora. Hiyo ingine, wewe unalala kwa duvet, unalala kwa mattress mzuri, yeye amezoea varanda. Lakini wewe nikikwambia ukalale kwa varanda, mbavu zitauma. Kiambia ujifunikie gunia au utashikwa na pneumonia whatever. Hawa tu God ama protect. Kama sasa hii msimu wa COVID, inanifurahisha sana cause ni mzuri imetufanya sisi wote tukakuwa standard. Hakuna mkubwa wala mdogo. Imetufanya kila mtu. Mimi kama safara nikivaa barakoa unavaa. Before ikuwa sasa ni unapata wale wasi wa kutoka mabambe, yeah, haizi kuja kuwa street kama hajavaa barakoa. Sasa hii tunavaa tukiwa equal. Economy kikuumiza, kwa street mimi hainiumizi. Si bado utakula chakula utatupa? Si nitakula. Si umevaa tungoto wako unasema, "Oh, pia mimi nataka kuonekana ninafanya." Utatoa nguo utatuletea kwa street. Si tutavaa. So imetufanya sisi wote tukakam equal. Na ime wale wasi wengi ni wambianga watu, soma hii exam Mungu ametupatia dunia mzima. Zile vitu huku unafanya, sasa ndio unafanya. Sasa ndio unapata time ya kuambia Mungu, sijui Mungu, hii COVID isaidie nisipate. Unajiprotect vizuri sana. Tukitembea kwa matatu una sanitize na sanitize. Tukipatana kwa barabara umevaa barakoa nimevaa. Tuko equal. Even life ya street. Tuko more safe. More than wewe unashinda na mabarakoa. Kwa street hujasikia mtu hata amekufa na COVID. Kwa street hata time ya cholera au kusikia mtu amekufa juu ya cholera. Sisi kwa street tunakufanga kwa vitu ngapi? Kugongwa na gari na kupigwa risasi. Cause life ishatuzoea.
Na ndio nasikia nikikwambia vizuri sana. Patie kila mtu opportunity. Share what you have. If una nguo utumie, patia mwingine. Na hata usituletee kwa street. Even maybe your neighbor analalanga njano umejaza unga kwa drawer. Share because tusipo share huo mtoto huo naibata toka ataenda kwa street. Kesho atakuja kunyang'anya. Utasema nini? Aka mtoto nakajua ni kama mama fulani, sijui ni kama baba fulani. But huo mtoto alikosa opportunity akaenda kwa street. So ni vizuri wa Kristo tuamkeni, tuosheni macho, tuache kuangalia kitu tunaangalia ngatu hapa. I was challenging many pastors, nyinyi mnagojanga mshirika ajilete kwa church, mwenye anajua neno. Lakini wale wako huko nje hakuna mtu anawafikia, kwa hata mshirika wako ana time now. It's good to engage ni kwa watoto. And then patiana word place yenye huko. Sisi tuingiangi social media cause hii kila mtu anaenda kuangalia church mtaani kwa church kwa social media. And then kwa wasi wapatie ni word. Umse kesho hata akikufa manzia kufa amejua Mungu. Ukiangalia ile mazishi sisi tunazikananga, tu need pastor. Situajua kenye metupeleka kwa mazishi. Ni sisi wenyewe tunachukua mwili yetu tunaenda pale tunaimba nyimbo mbili za kiroho za tatu. Moja anaongea kama alikuwa na bibi ama bwana. Ongea story maliza funika mwili. Wewe achana naye huko. Kuzi hata ukileta church pa, hata ukileta pastor pale. Hakuna sadaka na hakuna kitu na gain. But anasahau ile kitu ameacha kwa hawa si. Ni more important more than what he ask. So it's good to not give up on people lies. Do good. Peter, kuna kitu umetuelezea uko na initiative. Maybe unaweza tuelezea zaidi vile watu wanaweza kufikia, mko wapi? Kwa sababu kuna mtazamaji pale, maybe ameguzwa na vile umeelezea huo ushuhuda wako na vile umekuwa msaada kwa watoto wa street. Na pengine kuna mtu anaweza kusaidia, anaweza taka kujiunga na wewe, uwaelezee vile wanaweza wasiliana na wewe, vile wanaweza kufikia, mko wapi? Labda mtu ako Nairobi, ako Thika, ako Ruiru, vile anaweza kupata. Pengine ako na chakula, ako na mavazi, wanaweza kupata aje? Kupata unaweza ingia kwa social media. Tuna organization imekwambia inaitwa Zero Street Child Foundation. Hiyo ukiingia kwa social media utatupata hapo. Nina my own wall, Peter Deboy. Ukiingia hapo utanipata. Na sidhani hiyo jina langu inanga watu wengi. Peter Deboy kwa kivi yake. Ukiingia hapo utanipata ama unaweza nitafuta kwa ni rununu. Rununu ndio simu. Unaweza kupigia simu 0726 971 642. Rudia tena. 0726 971 642. Ukiingia hiyo utapigia simu, at least utajua more and more kutoka kwetu. Na pia unaweza angalia kwa website yetu www.zerostreet. You can see what we are doing. Na ukiwa na chochote pale unaweza tuzungumzia. Mwanaume wajua kwanza tuna challenge sana na wanaume, tununuangi manguo sana. But maybe you are there ama kwenye unawatchia hii video. Tunakuwa na challenge sana na men's clothes na viatu. So ladies, at least unajua mwanamke na nguo kama 1000 na natoanga 100 na bakishanga 900. So tunahitaji sana. Another part, sanitaries. Wasichana wetu kwa street wanaendea issue moja noma sana. Unapata mtu anafika pale, maybe time yake ya period imefika. Ana pad. Atachukua mattress ama nguo akate na life move on. Tunahitaji pia diapers za watoto. Kuna watu wako pale ambao pia wanatumia diapers. Na pia Mungu akakubariki, tunatafuta land. Tunataka shamba ya kujenga rehabilitation rescue center. Because unapata tunatumia property za wenyewe. Mtu anakuja na akifika mahali anakuambia hii nyumba yangu usikuwa ninakombolesha hii kazi. So tumekuwa na challenge na hiyo cause hatuna our own thing ambayo tunaweza tumia ku rehabilitate ya watoto. I think you tutaonesha some few photos uone what we are doing, the transformation of people. So ndio at least you understand tukiongea mambo ya rehabilitation what we are talking about. Na unapata pia hizo issues za chakula. People are hungry and I'm telling you watu wana njaa. I wish one day
who come to attend to feeding program. Tunafanyanga feeding program ya watu 1500, 2000. Na utapata wale watoto wote yamekuja pale tu juu ya cup of uji, mandazi, mkate, mayai, ama ndizi, ama food. Hii time ya COVID tumekuwa na big challenge to feed these people. Na Nairobi tuna watoto wengi, maelfu ya watoto. Tuna over 300 street family in Nairobi, 300,000 street family in Nairobi. Na still number inazidi kuongezeka. Tutapata Nakuru, yani tuseme national. Kila kashimo ukiingia kana street family, hata uende tu ulize pita rasta wa ID, everybody knows. Kwa sasa niliangalia hizo initiative ya vitambulisho inafanya watu wanatoka kwa street. Sasa tuna watu wameingia kazi mtaani, kuna madriver, kuna watu sasa wengine tunashughulikia ma good conduct. Umeangalia hizi file tuko nazo zote ni vitambulisho. Na kuna mtu anatulipa, yetu tunafanya kutoka kwa moyo. Jua ile point tulikuwa nayo pale. Tulisaidiwa na sisi tushike mwingine mkono. Mtu alitumia bidii yake akakuja akatushika mkono. Even us tunaweza shika wengine. Tuko na channel ya YouTube, Instagram, sorry. Tuna Twitter, Facebook. Ukiingia hapo utatupata kwa zote. Angalia kenye tunafanya. Tuzungumzie, unaweza ingia kwa hizo page, acha comment. Na life ina move on. Facebook umesema mnajiita? Zero Street. Child Foundation. Okay. Yangu personal ni Peter Diboy. Zote ukiingia Diboy, can you spell for us the word Diboy? Diboy ni N-D. N-D. I. B. O. E. E for elephant. Oh, Diboy. Yes. Diboy. Okay. Yes, ukiingia tu kwa page zote angalia tu hiyo jina Peter Diboy. Utanipata kwa zote, Twitter, Instagram, na maybe hata yenye takuja kama tutakuwa tumejoin. Yeah. Ivo ndio tuko. Peter, wakati nilikuwa nakuja huku kwako, kuna watoto nimekutana nao wanakuita daddy. Na huku tuelezea kuhusu mama, wife na the kids. Tuelezea kidogo tu. Ndivyo mtu wako hapo pengine hata alikuwa kwa street, akuwe na ile moyo, hata nikibadilika, bado kuna mtu atanikubali mahali. That's true. Yeah. Acha niseme kukubalika tunakubalika. Na that's when nikwambia different yetu ni manguo. Mimi ni baba ya watoto wawili. Mwangina Wanjiro, Wanjiro ni my mom ambaye nampenda sana. Actually hata sikukwambia. Nimekujanga kumit na my mom kwa the same church akiwa amekujia donation. So akakuja akapata sisi ndio tunapeana food. Pastor akaniambia, si unasema ngo naitwa Defoe na ule mama Defoe. Hapo tunataka kujua connection cause mimi nijua mama wangu alikufa na yeye anajua mimi nishakufa. So pastor alituchukua tukaenda back kwa ofisi. So akajua akatuuliza ndio nikamwambia mama, hata usiniambie vitu mingi. Niambie the last thing ulinifanyia ndio nitoke kwako. Ndio kuchapa nikakunyonga nikamwambia achia hapo ni wewe. Yaani huko unakumbuka mama? Sasa si unajua madawa zikuwa bado zimetubeba. Ndio mtu unasikia bado unajua hizi vitu before zikutoke kwa kichwa. Inakuwa ni kazi. So mimi ni mzee wa wenyewe. Baba ya watoto. Wengi dunia mzima. Watu wangu ni wawili na wengine. Na wengine nimeadapt ambao kwa hapa kwa madhi. Ambao sasa niko na form 2. Niko na wale wamefanya form 4 na wengine wanaingia ma class 8, 7. So nina watoto, nina generation. Nina generation. Na you feeling so proud because hawalali nje na wakosi mavazi. The same God mwenye ananiprovide, the same God anao provide. Hawajafukuzwa shule juu ya school fees. Mungu alifungua njia zake, yani napatanga basari mwingine, maybe mtu ananipigia simu. Hiyo round hii unataka nini? Through uto tu tudogo tudogo, hawa watoto wanasoma. That's when I was going to kukwambia, don't give up on people's lives. Tia bidii kwa mtu, kuza life ya mwingine. Na life ina move on. Na yeye Mungu anazidi kukubless. Anazidi kukupenia. Na hey, tumeshukuru sana. Sana. Na tumeona Mungu katika maisha yako. Vile ulipatiana maisha yako kwa Mungu na yeye akaibadilisha. Na wewe ukakuwa msaada kwa wengine. Kwa hivyo umetutia changamoto hata sisi. Kwa sababu ni ukweli si watu wengi wanafikia Chokoras kuwahubiria. Kwa sababu hakuna kitu kinatoka mahali pale. Of course.
Kwa hivyo utaungana nasi hata mimi ukinialika naweza kuja kupreach. Na niwapatie neno la Mungu. Mimi sitaki sadaka lakini nimeguzwa sana kwa sababu kuna mtoto pale anahitaji asikie neno la Mungu. Na Mungu akubariki sana katika Overcomers Channel. Kama unataka kuwasiliana nasi, uko na ushuhuda kama hiyo ya Peter, vile Mungu alibadilisha maisha yake, unaweza kuwasiliana nasi. Nambari yetu ya simu ni 0750687524. Tufikie ili tuweze kuja utupe ushuhuda wako na ili tulete katika Overcomers Channels, na wengi watasikia, na najua ya kwamba kuna wengi watakufikia kupitia huo ushuhuda. Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Na tumefurahi sana Peter. Karibu sana. Tutakutembelea. Karibuni tena. Najua ya kwamba tutakuwa pamoja katika hii kazi. God bless you so much. God bless you too. Yeah.